Vijana wa hii kijiji andi wanaibia polisi simu. Ama imeanguka hapa. Siniliona kaa ndilieka hapa. Bwana hii mali safi hii ya Bilalu. Wanakuwa na mali safi alafu hapa. Lazima waibiwe. Ndiyo wapate kazi. Kofiti malisa. Na hii simu sina kaa yangu kwanza hii. Kijana hii. We. Hii simu ulitoa wapi? Na hii manzi ni yangu. Sinuwa menipara pale kandika. Wana mkuu isi yako. Hii ni yangu mkuu. Unaniambia ni yako mkuu. Angalia vizuri. Hebu. Be, kijana tusisubwa. Na kuambia ulete hiyo kitu. Mkuu. Be. Tusisumbuane mkuu. Ati. Mkuu. Hebu. Mkuu. Kwa. Amka. Na amka mkuu. Tunaenda. Amka. Unasikia. Amka.